mtatoka kwenye nchi ya utumwa. Farao atawaruhusu muondoke, na ilikuwa ni kifo cha mzaliwa wa kwanza. Kumbe palipo na mzaliwa wa kwanza pana njia ya mtu kufanikiwa. Palipo na mzaliwa wa kwanza pana mafanikio. Ndio maana Mungu akasema atawaachilia. Nitafanya jambo la kuchinja kila, na usiku wa manane akatoka malaika akapita kwenye nyumba ya Farao. Kila mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ya Misri alikufa. Farao anaamka asubuhi, watu wote ni kilio mji mzima. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya kwa mzaliwa wa kwanza vitakavyopelekea watu wafunguliwe. Mzaliwa wa kwanza wa Misri alipokufa, Farao na jeshi lake wakakaa chini wakasema, tumewaachilia Israeli waende. Vivyo hivyo mzaliwa wa kwanza leo ulioko hapa, Mungu anakwenda kufanya jambo ambalo litapelekea wengine wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Zikapari kama antara masuka peli amani. Kwa hiyo Mungu azidi kukufunika na neema ya Kristo izidi kukutawala katika jina la Yesu. Zaburi sura ya 89 mstari wa 27. Maandiko yanasema, nani nitamfanya kuwa mzaliwa wa kwanza aliye juu kuliko wafalme wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Lizapata ya maante likemeluza karamadusa. Lakini kuna watu walikuwa wanaitwa Esau na Yakobo. Esau na Yakobo walizaliwa walikuwa wamefuatana. Na Esau alikuwa ni mkubwa kuliko Yakobo. Siku moja Yakobo amerudi nyumbani akaandaa chakula. Esau alikuwa ni mwindaji. Ametoka kuwinda akakuta Yakobo ameandaa chakula na Yakobo ameficha kile chakula. Esau akamwambia ndugu yake ambaye ni mdogo wake, naomba chakula nile. Na baada ya pale Yakobo akamwambia, sikupi chakula, wewe ndio kaka yangu, unatakiwa unipe chakula mimi. Kama unataka nikupe chakula hichi, basi nipe haki ya uzaliwa wa kwanza. Esau aliongea akijua ni masiara, ni utani, akasema basi tufanye wewe ndio kaka. Basi kaka naomba chakula, akapewa chakula. Tangia pale ile haki ya mzaliwa wa kwanza ikaondoka. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wewe mzaliwa wa kwanza umepoteza haki yako, umepoteza namna fulani ya maneno, na ile heshima yako imeondoka kutokana na maneno ambayo umekuwa unatamkiwa. Kwa hiyo maneno yanaweza yakaondoa haki ya mzaliwa wa kwanza. Inategemeana unatamkiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kila maneno yaliyotamkiwa yakaondoke kwa damu ya Yesu, na uzaliwa wako wa kwanza ukapata heshima katika jina la Yesu. Kwa hiyo pana nguvu ya mzaliwa wa kwanza. Pana nguvu ya mzaliwa wa kwanza. Wewe ambaye ni mzaliwa wa pili, muombee sana mzaliwa wako wa kwanza. Muombee Mungu ampe hekima, muombee Mungu ampe nguvu, muombee Mungu ampe ndoa, muombee Mungu ampe njia zilizo bora. Unavyomwombea mzaliwa wa kwanza, ndivyo unasababisha mafanikio na wewe ya kufuata. Hakuna namna ukakaa eti simuombei kaka yangu, simuombei dada, atajua mwenyewe, ukategemea wewe utaolewa au utafungua biashara au utasafiri kwenda mbali kama dada yako hajabarikiwa. Kwa hiyo anza kwanza kumuombea kaka yako ambaye ni wa kwanza kuzaliwa, anza kwanza kumuombea dada ambaye ni wa kwanza kuzaliwa. Pale unafungua njia, kuna baadhi ya baraka automatically zitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kaa katika mkao huo, na Mungu akayafanye maisha yako kwa tofauti. Mzaliwa wa kwanza ulioko hapa, Mungu akusaidie sana. Hakuna namna utafanya mpaka umetambua ya kwamba kuna mazingira lazima ya kuachilia. Lazima ujue ya kwamba kuna madhabahu zipasuke ili bidii uweze kupenya. Na madhabahu zinawakamata wazaliwa wa kwanza kwa sababu zinaelewa kwenye mzaliwa wa kwanza pana njia. Madhabahu zinaelewa kwa mzaliwa wa kwanza kuna nyota ya ndoa, kwa mzaliwa wa kwanza kuna nyota ya biashara. Mzaliwa wa kwanza anapozaliwa huwa anaachiliwa vitu vyote yeye. Mzaliwa wa kwanza anazaliwa akiwa na furushi la mafanikio, package ya mafanikio. Ndoa ipo kwa mzaliwa wa kwanza, biashara ipo kwa mzaliwa wa kwanza, afya njema ipo kwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo shetani anayaangalia na mafanikio anapiga. Wakati unapozaliwa kusimu wanakuwa wanatazama, kwa hiyo wanaelewa saa fulani amezaliwa fulani ni wa kwanza kuzaliwa. Kwa sababu kabla ya kuzaliwa lazima ujue wewe ulikuwa mbinguni. Naulia tena, kabla ya kuzaliwa ulikuwa mbinguni.
na Mungu hawezi akakutuma duniani kama hajakuachilia vitu. Mungu anaporuhusu wewe uzaliwe, Mungu anajua kuna baraka za ndoa ameziachilia pale, kuna baraka za biashara ameziachilia pale, kuna baraka za elimu ameziachilia pale. Kwa hiyo Mungu anasema na ruhusu mzaliwa wa kwanza huyu azaliwe akiwa na hivi vitu vyote amevibeba. Kwa hiyo anakuwa amebeba hivi vitu, anazaliwa. Lakini wanaomfuata watachukua vitu kutokea kwa yule mzaliwa wa kwanza. Shetani hana shida na waliozaliwa mara ya pili, hawa waliokufuata, bali ana shida na mzaliwa wa kwanza. Vitu vinaondoka, nyota ya kusoma inaondolewa, nyota ya kuolewa inaondolewa, nyota ya kazi inaondolewa, hatimaye anabaki akiwa hana kazi. Lakini Mungu anakwenda kufanya jambo kwa kupitia ibada hii. Kila kitu kinakwenda kurudishwa, na kupitia mafuta ambayo nimekupaka utaanza kuona vitu vinaanza kwenda tofauti. Utaanza kuona kuna wepesi kwenye baadhi ya mambo. Nini? Baraka zimeingia, na Mungu akakufanya kuwa taifa kubwa. Amina. Wanaotakiwa kuolewa wakaolewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wanaotakiwa kupata wachumba wakapate wachumba, wanaotakiwa kupata ndoa wakapate ndoa kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Pokea ushindi. Mungu akupiganie sana. Sema katika jina la Yesu. Yesu, naomba unikumbuke nikapate ndoa iliyo halali, nikapate kazi iliyo halali katika jina la Yesu. Chochote kilichofanya maisha yangu yasifanikiwe, kwa damu ya Yesu nafyatua hiyo mitego katika jina la Yesu. Kila nguvu zilizokamata uzaliwa wangu wa kwanza, kwa damu ya Yesu hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo naomba uelewe vizuri. Shetani anaangalia mzaliwa wa kwanza kama lango. Shetani anaangalia mzaliwa wa kwanza kama lango la mafanikio. Shetani anaangalia mzaliwa wa kwanza kama mlango wa kufanikiwa kwako. Shetani anapotazama mzaliwa wa kwanza anatazama kama lango la mafanikio, la kwamba nikimbana huyu, hao wengine wanaofuata hawatafanikiwa. Kwa hiyo shetani anakuangalia wewe kama lango la mafanikio. Anajua ya kwamba nikiminya huyu, nikafunga huyu, wanaofuata wote hakuna ndoa, wanaofuata wote hakuna kujenga, wanaofuata wote hakuna shule. Ndio maana nasema angalia wewe ulivyo, halafu muangalie na aliyekutangulia, utakuta kuna shida mnafanana. Amina. Sasa lazima tuanze kushughulika na yule wa kwanza. Hatakaposhughulikiwa huyo wa kwanza, na hao wengine wote wataanza kupata vitu ambavyo wanastahili kuvipata. Na mimi natamka ukafanikiwe katika jina la Yesu. Kila lango lililofungwa, mzaliwa wa kwanza ndio malkia, mzaliwa wa kwanza ndio mfalme wa kusababisha hao wengine waweze kumuona Bwana. Na Mungu alimtoa Yesu Kristo akiwa mzaliwa wa kwanza aje duniani afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu alitoa ili wewe leo hii uheshimike katika jina la Yesu. Heshima zikakufuate kwa damu ya Yesu. Na kuna baadhi ya watu kwenye familia zao wanakuwa na vita na mzaliwa wa kwanza. Ni hatari. Unapofanya vita na mzaliwa wa kwanza, mnapokuwa mnagombana na kushindana, mnazuia baraka nyinyi wenyewe, kwa sababu kuna vitu Mungu atashindwa kuviachilia kwa mzaliwa wa kwanza, hivyo Mungu atavihamisha. Kwa hiyo utakuta kuna vitu mnaanza kusumbuana, kuna vitu havitokei, ni kwa sababu mnazuia baraka za Mungu zisiwafuate. Kwa hiyo kuanzia leo badilika, anza kumuombea mzaliwa wa kwanza. Na wewe mzaliwa wa kwanza anza kuomba. Mwambie Bwana, ninaachilia milango ya ndoa, naachilia milango ya mafanikio, naachilia milango ya baraka. Walionifuata nyuma wakafanikiwe, walionifuata nyuma wakafanikiwe. Unapoanza kufanya hivyo, anga la rohoni linafunguka, na zile madhabahu zinaanza kupasuka, na ule uchawi unaanza kuwaachilia, na aliyewafunga anaanza kuwaachilia, kwa sababu tayari vita ya mzaliwa wa kwanza ni vita ya Mungu mwenyewe. Vita ya mzaliwa wa kwanza ni vita ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anahitaji tu kinywa chako, wewe utamke, useme ya kwamba kilichonikamata kama mzaliwa wa kwanza na sambaratisha kwa damu ya Yesu. Na wewe mzazi ambaye uko hapa, anza kuomba juu ya mzaliwa wako wa kwanza. Anza kutamka, kila minyororo iliyokamata mzaliwa wangu wa kwanza na ikapasuke kwa damu ya Yesu. Unapitisha moto, unashinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Ninapotoka mahali hapa, uwepo wako ukanifunike, nguvu zako zikanitawale katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Familia yangu na ikabadilike, maisha yangu na yakabadilike katika jina la Yesu. Amen.